try. Tujifunze na tucheze pamoja. A, ba, cha. Tujifunze na tucheze mkono. Tujifunze kifungo. And we also have Tujifunze habari ya asubuhi. Dialogues. We can try English. Start. Father. Tea. You have game? Day. Uko tayari? Twende, tafadhali. Jaribu kujua. Sielewi. Pongezi. Wewe ni mwerevu sana. Tafadhali. Jaribu kujua. Karibu. If I press wrong, and we have songs. English songs.